Kwa majina naitwa Tausi Hassan Salum, ni mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi na tokea kitengo cha sheria Jeshi la Polisi Tanzania. Ni wakili. Leo ningependa nizungumzie kuhusu swala zima la dhamana, hasa dhamana ya polisi. Dhamana kimsingi inatoka katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 15 na 13, ambayo kimsingi inaongelea kwamba mtu yoyote ana uhuru, anatakiwa kuwa huru, na mtu yoyote hatachukuliwa kwamba amefanya kosa la jinai mpaka pale kosa lake litakapothibitika. Kwa hiyo nikiongelea dhamana katika vituo vyetu vya polisi au dhamana ya polisi, dhamana hii hutolewa kwa mtuhumiwa aliyeshikiliwa katika kituo cha polisi kwa makosa ya jinai. Na nani hasa mwenye mamlaka ya kutoa dhamana hiyo? Mkuu wa kituo cha polisi husika, ambapo mtu huyo kashikiliwa, ana mamlaka ya kutoa dhamana kwa mtu huyo kwa kuzingatia sheria na taratibu. Nikiongelea sheria na taratibu, kwa maana kwamba kuna makosa ambayo mtu ana haki ya kupatiwa dhamana na kuna makosa ambayo sheria inakataza kumpatia dhamana. Katika makosa ambayo hayatolewi dhamana, tutarudi katika kifungu cha 151 kifungu kidogo cha 5, ambacho kimeongelea makosa ambayo kimsingi huyu mwananchi hatapaswa au hatatakiwa kupewa dhamana. Makosa hayo ni kama makosa ya mauaji, makosa ya ugaidi, makosa ya uhaini, kosa la uhujumu uchumi na mengine kadhalika, ambayo kimsingi yameorodheshwa hapo chini katika kifungu cha 151 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Mpenzi mtazamaji wa Usalama TV, ningependa pia nikukumbushe, japokuwa huyu mtu aliyewekwa kizuizini katika kituo cha polisi ana haki ya msingi kabisa ya kupata dhamana, kuna masharti lazima ayatekeleze ili aweze kupata dhamana hiyo. Masharti haya ni kama yalivyoorodheshwa katika kifungu cha 67 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, pamoja na kuweza kutekeleza au anaweza kupatikana pale ambapo atakapohitajika katika kituo cha polisi. Baada ya kuongelea haki ya dhamana na masharti ya dhamana, tungefahamu pia huyu ambaye anaomba dhamana, yeye mwenyewe anaweza kujidhamini au akadhaminiwa na mtu mwingine. Huyo mtu kuna vigezo ambavyo anatakiwa kuwa navyo. Awe ni mtu anayeaminika katika serikali za mitaa au katika jamii, anaweza kumdhamini, au yeye mwenyewe mtuhumiwa anaweza kujidhamini yeye kama yeye. Mtuhumiwa anapokuwa amepewa dhamana na yuko huru kwa msingi wa dhamana na masharti yale ambayo amepewa katika dhamana yake, lakini mtuhumiwa huyu atakapokuwa amekeuka masharti ya dhamana, atakuwa ametenda kosa na atawajibika kama atapatikana na hatia. Baada ya mtuhumiwa huyu kupatiwa dhamana kwa kutekeleza yale masharti ya dhamana, atakuwa ametenda kosa pale ambapo hatatekeleza au atakiuka dhamana. Hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 70 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Atakuwa ametenda kosa na atawajibika atakapokuwa ametiwa hatiani. Mtazamaji wa Usalama TV, nikukumbushe kwa muda huo wote ulikuwa nami mrakibu msaidizi wa polisi Tausi Hassan Salum, na tokea kitengo cha sheria Jeshi la Polisi Tanzania. Asante sana.